Kwingineko, vijana na kina mama katika kaunti ya Nyamira wamehimizwa kukumbatia kilimo biashara kama njia moja ya kujiajiri na kupata riziki. Wakizungumza katika hafla ya mafunzo ya kilimo huko Nyamira Kaskazini, wawakilishi kutoka Wizara ya Kilimo katika kaunti hiyo na mashirika yanayojihusisha na kilimo wamewashauri wenyeji kujitosa katika aina mbalimbali ya kilimo ambapo kuna nafasi nyingi za ajira. Zaidi ya wakulima 1800 walishiriki ambapo walipokea mafunzo kutoka zaidi ya mashirika 15. Leo tumekuja hapa kuelezea youths na wamama na wazee kuhusu chama yetu ambayo tunapanda mboga na kitu ya maana. Tumekuja hapa leo na seedlings za kupanda. Singine tuko na mboga zenye tuna dry kutumia machine zetu. We have azolla farming here. We have duckweed. Then we have the seedlings bed. The seedlings are being made using cocoa peat, which is very affordable. So basically the RAE project entails engaging the youth in agriculture. Some of the farmers here are dairy farmers. Others are crop producers, while others are seedling producers. So at the end of the day, each one of those who participated is going home with more knowledge on how to do what they have been practicing better. Our call is for the youth to embrace agriculture. We have new technologies that will require the youth, and especially marketing, online marketing, digital operations in cooperatives and in SACCOs. So there are various nodes in a value chain that youths are required. Polisi mjini